Unajuanga wewe. Mimi nakwambia nitakutandika. Hii ni maji ujiendea. Eh? Unaona ndugu yako vile ni mgonjwa hapa kwa nyumba. Unataka nimwachilie mimi nifanye kazi zingine. Unataka kiboko wewe, pita hapa haraka. Pita hapa haraka leo utanitua. Wachela, ona venye mama boy anaongeza boy masikio. Achie no, hii ni town. Uchumi ni mbaya. Mimi na mchuni hivyo aende ampatie chakula. Lakini hajakawa sana muumiza. Tuko wengi hapa. Hizi tu muite hivyo juu. Watu waneza mfuata wakithani watapoa chakula. Tata kama ni hivyo, mimi mamangu zikanifanya hivyo. Ah, heri hata boy. Imagine leo ni birthday yangu na hata mamangu hajanibaia kitu. Maybe anda kufanya surprise, huyo free hata. Mimi najua mamangu vizuri. Yeye anajishughulisha tu na vitu zake. Hata chipia 20 baba janunulia ni kule. Wabasi sawa, basi pole. Cha mimi niende basi ni kule lunch. Sawa. Bye. Bye. Ona vile nimejaa makazi. Nyumba huwezi nisaidia mbaya kwa kuosha. Nyumba ni safi. Nitakutandika na usinijibu, nasikia? Hii ni mtungi ya maji uje nisaidie mpaka kuchota maji. Una ndugu yako pale hivi anaelekea hata sijui ni kukufa na kufa. Eh? Unataka nimwache nifanye kazi zingine? Nimwache hapo akufe? Shika hivi masikio. Uchukue gunia, utoke nje. Sitaki mahali kujua pale utatoa pesa. Unasikia? Unaenda kutafuta chakula yetu ya lunch na chakula ya jioni. Unasikia? Mam nini? Usijaribu kunijibu hivi. Kanyaga. Boy mambo. Oh. Nimeona mamako kikuletanisha. Kwani leo kuna ngori gani? Hata hiyo tu story mom. Heri wewe mtoto wa maskini mbona ulikuwa unaenda kupoa chakula. Imagine learn back yangu na mamangu atajulia kitu. Labda ana plan kukusurprise. Mimi najua mamangu hawezi fanya kitu. Amejishughulisha tu na vitu zake. Hata kuniangalia hawezi. Labda anajua sikiza tu wana surprise watu. Ah, mamangu, hiyo story hapana. Aya, naona wewe unazeka polepole tende ndafuta chakula leo jioni. Ah, boy, wewe ndo mtafutanga chakula ya familia kukula. Najua afilo ni mgonjwa na mimi ndo nafaa kwenda kutafuta chakula. Pole, atapona. Kwani uko unaiba chupa? Alikuwa anataka ndio nipate pesa ya kulia filo da. Unajua babangu kwa nyumba kiona atakupiga. Babangu kwa nyumba? Kwa nyumba ana watch TV. Kwani si ulikuwa unaiba kweli? Alikuwa anataka ndio niende niuze nipate pesa ya kulia filo da. Kwani mamako azika utafutia filo da? Mamangu anaogopa kutoka filo na za kufa. Fanya hivi, shika hii pesa, nilisave pocket money yangu ndio tutoka half tea. Wewe ununulie filo da na usirudi kuiba sawa? Usirudi kwani? Bye.
Sasa poa boy. Ah, mambo. Poa. Poa. Naendeleaje boy? Eh, unataka nini? Ninataka dawa malaria. Dawa malaria? Kwani nani mgonjwa boy? Hilali kwa leo. Eh. Don't say that. Ah, leta pesa. Mama ndio amekutuma. Sasa acha nikupe dawa. Sawa, dawa ndio hii. Pelekee. Nikusua sikitani mzuri. Saizi boy, saizi hakuna sweeti. Saizi kuna chocolate. Na sitamaliza hii pesa yote boy. Nikusaidie tu. Eh, boy. Sawa, baya shika. Sawa, bye. Salimia mama. Haya, poa. Amegonjeka. Harakisha kijiko baba. Nenda au menunua wapi kwa mama Mogi ama wapi? Nenda kwa mama Mogi. Hey, ukamwambia aje? Filo ni mgonjwa. Filo? Fi? Fi? Amko kunywe dawa. Kunywe malize yote. Tapona. Sawa. Haya, wekelea hapa zenye umekuja nazo. Nani tena? Si ulino tafuta pesa? Ama igunia ilikuwa ya nini? Nataka pesa. Dawa peke yake, hata mtu akunywangi dawa kama hajakula. Ehe, umepata pesa. Ehe, hii ni 50. Peke yake? Oh, tunaendelea. Eh, asanti. Mpaka hizi. Hizi nazo. Hizi kwangi za maana sana, lakini ni sawa tu. Zitanunua kiberiti. Nenda kucheza. Eh? Nenda kucheza. Atuende kucheza? Pesa ingine. Mmane. Yani, hiyo mda yote umekuwa ukitoka. Hii ndo pesa peke yake umeleta? Surely. Hii tu sasa itanunua nini, itatosha nini? Mama, lakini sinajari. Bado kwa yadawa pewe umetoa hapa hivya mata pengine ujalipa mama Mogi. Mii pesa hata yezi nitosha. Sasa hini pesa gani kweli? Uyu mtoto sijui ni wa wapi. Chukua igunia. Haraka, nataka uende utafute pesa zingine. Unasikia? Bila umehustle hizi. Uhustle zingine za sapa. Hizi tumesema ni za lunch peke yake. Toka haraka uende. Chukua magunia. Enda. Uende utafute pesa. Ukuje na pesa mingi kwa hini. Inafika late na hata sioni mtu akinisurprise. Labda ndao kusurprise leo jioni. Namjua vizuri sana hizi. Labda ndao kusurprise leo jioni, wezi jua? Hizi namjua vizuri sana. Ndao kusuma kwa mtu wani mkusurprise? Funga macho. Fungu. Surprise. Boy, asante, at least umenikumbuka.
karibu. Masa yote. Oh, boy! Unafanya nini hapa? Kwa nini uingie kwa nyumba na kuweka usiku? Tuniambie ndio pesa yako. Ulipata pesa? Hukupata? Ndio imefanya ukae hapa nje. Sasa ni usiku, hebu amka. Amka kijana yangu, chukua gunia yako. Unajua ulifanya vizuri sana. Na ulinionyesha wewe ni kijana hadwa. Hardworking. Hiyo pesa yenye ulileta, hata kama ni kidogo, tutajipanga naye. Unasikia? Eh, ingia kwa nyumba. U feel free. Hata nishapika. Ule sawa. Haijawa.